katika Kenya nzima. Kenya nzima. Maeneo bunge yote yaliyoko katika Kenya nzima. Hakuna eneo bunge ambalo vijana zaidi wamechukuliwa katika program hii kama hii yetu ya Mvita. Pili, katika Kenya nzima, mjumbe ambaye vijana ikiwa pesa zimechelewa ameweza kuafikisha haya mambo katika bunge, wa kwanza ni mimi mbunge wenu Abdulswamad. Katika Kenya nzima tunasema ya kwa hata hii program ikimalizika hatutaki legacy yetu iende kihivi hivi. Tunasema ya kwa leo hapa katika eneo hili la upande wa majengo, watu wamekuwa train na Youth Enterprise Fund na Uwezo Fund, na tunataka other funds ambazo kwamba za serikali, ili mkimaliza hii program munajua na kuweza kupata njia ya kuweza kupata fedha zaidi. Lakini tukimaliza, tunasema ya kuwa zile colleges zikifunguliwa, nyinyi ndo ambao kwamba mutaweza kufaidi katika ile program ya skills mitaani. Hamna la ziada. Unajua watu wingi, hata mimi nikiingia hapa. Mimi nikiingia hapa leo, kuna baadhi yenu nyinyi munaniambia ya kwa munaona bukdha ya kwa kuna watu wengine huku na kule wanatupa maneno, sio? Sasa mimi nawaomba na nawasihi, hamna badili ya kumfunza mtu kama kumuonesha utu. Sisi tulifunzwa ya kwa mtu akiwa anakutusi, anakufanya nini, muombe Mwenyezi Mungu. Ya kwa ikiwa yeye anaona sisi tumepotoka, basi Mwenyezi Mungu atuweze kutupeleka sisi mbele, na yeye ambaye kwamba ameonesha mfano wa matusi, Mungu aweze kumuonesha yeye njia ni ipi. Lakini nimeanza kuambia ya kwa facts and figures don't lie. Hali halisi vile zilivyo hazidanganyi. Mnasikia wengine wakiongea, na hata mimi nashindwa, kwa sababu wale kwenye kupiga kofi na ngonjera hawaliulizi swali hili. Tutasikia wengine wanaongea la kwanza la pili SGR. Jameni, tulipigiwa kura sisi tuwe katika bunge la kitaifa. Hamna mbunge yote katika Kenya hii aloweza kuliuliza hili jambo ndani ya bunge zaidi yangu na kuweza kulianzisha kama mimi mjumbe wenu Abdulswamad Sharif Nassir. Sasa mimi nauliza, badili ya sisi kuwa ni wenye kuzungumza na kutoa lugha na kujaribu kuweza kuchemsha watu, kwa sababu baada ya kivumbi kishaweza kutulia, vumbi likishaweza kufika katika ardhi, watu wataweza kujua na kutatua aliyekuwa yuzungumza ukweli ni yupi na ule ambaye kwamba alikuwa kihadani yupi. Mimi leo nashukuru Mwenyezi Mungu. Leo mimi sisimami wala sitembee kwa miguu yangu, lakini leo mimi niko juu ya mabega yenu nyinyi kwa sababu vile mulivyoweza kunieka. Leo mimi nikizungumza mambo ya mwaka 2022, sauti yangu mimi itakuwa sio hii ambayo kwamba inazungumza. Sauti yangu mimi yatakuwa yale ambayo kwamba tumeweza kuyatenda ndani ya bunge la kitaifa na nje. Sitoweza kukumbukwa kwa matusi ambayo kwamba nitakuwa ni wenye kutoa. Kwa hivyo nawaomba na nawasihi, wengi wenu tangu nikiingia hapa mumeweza kuwa na lile bughdha na munaniambia ya kwa lazima sijui huyu ajibiwe, huyu ajibiwe. Lakini narejea tena na kauli ile yangu ya kwanza. Sisi hatujibu watu kwa maneno, twajibu watu kwa vitendo. Sisi mtu akiweza kututusi, tunamwambia tunakuombea Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kuna jambo unalijua wewe, sisi hatulifahamu, basi Mwenyezi Mungu atuongoze sisi.
lakini kati ya hali ya kutuongoza sisi tunamuombea na Mwenyezi Mungu pia kuongoze wewe, mdomo wako ikiwa wewe ni kiongozi ukawabadili ya vitendo ni matusi, basi hamna la ziada isipokuwa sisi tunakuombea wewe Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kukuja kukuombea lolote zaidi ya kwa iwe na kheri, kwa sababu ilikuwa kuna wakati watu wakaweza kuchagua wewe. Siasa za mwaka 2022 zisiwe ndio amba kwamba zitatuanza kutugawanya sisi kuanzia leo. Mimi kama Abdulswamad Sharif Nassir nilipigiwa kura na chama cha ODM. Hamna yoyote ambaye kwamba ameweza kuhakikisha ya kwa, tena wacha mambo mengine, hata hivi juzi kuna wengine manake bunge huwa hawaonekani. Sasa mimi nawaambia tu, kwa sababu nyinyi mnajua yale ambayo kwamba yanazungumzwa katika vyombo vya habari, na mnajua yale yanazungumzwa limradi yaweze kurushwa na ma WhatsApp. Sasa mimi nawaambia, juzi siku ya Alhamisi iliyopita, kati ya yale ambayo yaliweza kuzungumzwa ndani ya bunge la kitaifa ni sauti ya huyu huyu Abdulswamad Sharif Nassir kuzungumza ya kwa tunataka kujua hii maja ya KPA na Kenya Railway na Kenya Pipeline inaenda vipi. Sasa mimi nawaambia na nawasihi tena, na ikiwa kuna yoyote ana fikra badili, ikiwa kuna mtu yoyote kimauni yake anaona ya kwa kauli yale ambayo tumezungumza ni ya urongo, mimi nampatia challenge. Achague chombo cha habari anachokitaka yeye. Ana kwa ana. Tusikae na kuhadaa na kuchemsha nyoyo za watu, ilhali tumeweza kupatiwa kazi na majukumu yetu ni kuyafanya katika bunge la kitaifa. Mwenyezi Mungu asinijalie ya kwa hali ya udhaifu iwe mimi badala ya kuitatua ni kuwa ni mwenye kuchemsha watu zaidi. Amen. Sina haja ya kura mwaka 2022 ikiwa kura ile itakuja kwa sababu ya kunyonya udhaifu ya watu. Yale ambao yatakuwa, yale ambao kwamba yatakuwa oda, tukizungumza kazi yangu mimi si kuchemsha nyoyo zenu nyinyi. It is not my job. Hamkuniajiri ili kila siku niwe katika vibaraza, kila siku niwe katika ma WhatsApp. Kazi yangu mimi ni kuwachemsha nyinyi. Hamkuniajiri kwa kazi hiyo. Mliniajiri mimi ili leo vijana 3,500 hamna zaidi katika Kenya nzima wameweza kuajiriwa. Hii ndio kazi mlionipa mimi. Mliniajiri mimi ni watetee nyinyi katika bunge. Lao mungetaka nyinyi kuniajiri, basi mungenichagua mimi niwe spika wa bunge la mabaraza na bunge la wananchi. Lakini ile kura watu 1040 na waloweza kupiga kura, mukaweza kustahamili lile vumbi, lile jua, mimi nina imani ya kwa yale ninaoyatenda ndani ya bunge, historia haiwezi kufuta katika Kenya hii, ya kwa aliyeweza kutetea mambo ya SGR ndani ya bunge mpaka tukafika hali ilivyo ni mimi Abdulswamad Sharif Nassir. Na ikiwa kuna yoyote, tena nasema yoyote, kuna wengine tuliweza kuwashinda mwaka elfu ile iliyopita, na sasa mimi nawaambia wale tuliowashinda miaka iliyopita, wengine wao wanawatumia wale ambao waloweza kupenya miaka hii. Sasa mimi nawapatia wao, tena simpati mtu mmoja challenge, nawapatia wote pamoja. Yale mtanishinda nayo ni matusi.
kwa sababu mimi Sharif Nasiri Mungu amweke pema palipo na wema na mama Nasimu hakunifundisha lugha ya matusi. Lakini ikiwa ni kuzungumzia hali ya yale niloyafanya kwa sababu ya watu ambao waliweza kutuchagua, basi mimi niko tayari. Wacha wewe mmoja, nyote kwa pamoja. Nyote kwa pamoja. Wakati ya huko na sisi, unaonajua mimi nikitoka hapa lazima niende nikawakilishe katika bunge la kitaifa, sio? Ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia kuweza kufika mwaka 2022, ilao watu wa Mvita na Mombasa wataamua Abdulswamad Sharif Nasir ndio gavana wao, wacha mimi mimi naambia hata itofika wakati wa kampeni, kwa sababu yale ambao kwamba nyinyi wenyewe ni shahidi mbele yangu mimi, mbele ya umma na mbele ya Mwenyezi Mungu, yale tumeweza kuyafanya, nyinyi wenyewe ni mashahidi hapa. Nyinyi ndio ambao mtatoka na mkuweza kuuza sera. Na nawasihi tena, nawasihi tena kila mmoja wenu, kila mmoja wenu aliyoko hapa, nawasihi na wanyenyekea, mkiona tunatukanwa katika mitandao na wale ambao kwamba ndimi zao ni ndefu zaidi, komenti ya zaidi muweze kuwapatia ni kwa tuwaombea Mungu kama vile mnavyotuombea Mungu sisi. Tumeelewana hapo? Chuki hailipwi na chuki. Kenya hii ni Kenya moja, na tunazungumza lugha. Leo hapa nikiwaangalia nyinyi nyote mlioko hapa, hakuna kabila ambao kwamba haiko hapa. Leo hapa mimi nikitaka Mkikuyu, Mkikuu atanyoshea mkono na alimpigia kura Abdulswamad Sharif Nasir. Nikitaka Mjaluo, Mjaluo atanyoshea mkono na alimpigia kura Abdulswamad Sharif Nasir. Nikitaka Muamu atainua mkono. Nikitaka Mgiriama, nikitaka kabila yoyote, hapa hapa tulioko hapa tutaweza kukamilika. Tumeweza kufahamiliana, sio?